tumeweza kuweka mikakati ambapo tumejaribu kupunguza msongamano kwa kuweka ile ambayo tunaita social distancing. Tumeweza pia kuelimisha watu wetu kuvaa barakoa, kunawa mikono. Tukiwa tuna sehemu nzuri, wakati wanaingia kwa feri wanaosha mikono. Na pia vile vile tungewaomba wazidi kufuata hayo maagizo ya Wizara ya Afya, kwa sababu hata ingawa janga hili halitatoka leo, itategemea sisi wenyewe vile ambavyo tutaweza kuandamana nalo ndio tutaweza kufaulu. Kwa hivyo katika sehemu hiyo ya kivuko cha feri kimekuwa kinatutatiza sana, ingawa pia vile vile serikali imekuja imetusaidia, imekuja ikaongeza usafiri wa vivuko kwa kuleta feri mpya MV Safari. Hiyo pia imekuwa inajaribu kuweza kukabiliana na msongamano ule ambao ulikuwa hapo mwanzo. Likoni tunazo wazi tano, na kati tujaribu kuangalia zile wazi vile ambavyo vilivyo, utakuta Timbwani ward ina watu 35 ambao ni positive kufikia jana. Bofu ikawa ina 6, Likoni ikawa ina 4, Shikadabu ikawa ina 7, na Mtongwe ikawa watu 8. Hivi vyote tunaweza tukavipunguza ikiwa tutafuta yale maagizo ya Wizara ya Afya, kwa sababu kule tunakoenda sasa janga hili ni janga ambalo halitasimama leo ama kesho. Maisha lazima yataendelea, na kufaulu kwetu kunategemea vile ambavyo tutaweza kufuata yale maagizo ya watu wa afya. Tumeongezewa kila constituency iwe ama eneo bunge liwe na vijana ambao watakuwa wakidumisha usafi, kwa sababu ugonjwa huu tusipokuwa wasafi huende katuingilia zaidi. Kwa hivyo sisi kama Likoni, kaunti ndogo ya Likoni, tumeweza kusajili vijana 2000 ambao wakati wowote tutaanza hiyo kazi. Kuchukua nafasi ya kazi mtaani, tunafurahi sana kwa sababu itaweza kutupunguzia hali ya ile wa vijana wanakuwa bila kazi, na wasipokuwa na kazi unajua huingilia mambo ambayo sio. Kwa hivyo sasa usalama wenyewe uko sawa, lakini tutafurahikia zaidi wakati huu ambapo kazi itakuwa inaanza, kwa sababu wa vijana wengi watakuwa wamo kazini, watakuwa hawana ile nafasi ya kuwa watazurura zurura na kufikiria mambo mengine ambayo si sawa.